Simpata. Ikasemekana naweza kuwa hapa nikakuja simpati. And he's buy time for me to for my chances to expire. Yes. Simply. And I'm not going to allow it. And you also told the deed also to Ruben. I will be in the ballot box. If I will not be in the Togia Palachini, I'll be the leader of a resistance movement. Yes. Which will start immediately. Hii sio Kenya ile ya zamani. Hatuwezi kubali. Wale ambao walikuwa wakipigania haki waliingia wakakula na serikali akina Raila. Sasa huko nje tumeachwa uchi. Wamekuwa JK. Sasa watu wakikuwa kiteta, kwa nini uone watu nini mnafanya unfairness? Sasa hiyo wanakula ile mnofu. Na wanasema huyo from Muranga has